Wenyeji wa eneo la Kaptebe huko Tarbo kaunti ya Uasin Gishu wameandamana kukashifu tukio la mwanamume mmoja aliyemuua mwanamke anayesemekana kuwa mpenzi wake na kisha kumkata kichwa. Wakazi hao wanataka polisi kuharakisha uchunguzi na pia kumshinikiza mshukiwa Eliud Kipchoge kuonyesha alikuficha kichwa hicho cha Sheila Kirwa ili waweze kumzika. Kulingana na wenyeji hao, ni kinyume cha desturi za jamii ya Wakalenjin kumzika mtu bila kichwa. Sisi kama Wanandi hatuwezi shika mwili bila kichwa. Itabidi tumetumia mambo mengi ili hata kufanya matafiko fulani. Sisi pia tuko na haki tumuulize atupe kichwa mahali alipoficha ili tuweze kuunganisha na kufanya mashishi. Tungeomba tu serikali atuonyeshe, atuletee huyu jamaa atuonyeshe kichwa juu. Inawezaje tuambiwe kichwa ishapotea na mtu ako kwa mkono wa serikali? Mtusaidie tupate hata angalau pisi kidogo tushike nao. Kwa kimila yetu kweli awashiki mtu bila kichwa. Tumefanya juhudi zote kuweza kupata hiyo kichwa mpaka kwa sasa tuzaja kuipata. Lakini kama ofisi na kama security yote kwa jumla ya Tarbo, tuko tunaweka mikakati yote kwa pamoja. Kuanzia leo hivi nataka tutembee na OCS na wananchi wote kwa jumla tuweze kuona kama tunaweza kupata hiyo kichwa.